haya ipi na uwezo wa kujenga huko nyumba juu jenga ujenzi wa kujima na piga championi au si. Na moto yangu mimi uvuvi wetu tunavua chwaka nyavu hizi ndio tunapunguzia kidogo na kwa tunasokotana kuja dema kishadirua kisha kuja dema kisha liondosha kidogo hili nabidi na kwa unapokuja kesho asubuhi na kwa samaki kwa umu kidogo sasa inakuwaje na kwa ajili dema ndio inakwenda sasa yeye ndio kishakuja kuliondosha inabidi wale samaki na kwa pale kwa ule mtego kwa vile ndokotega inakuwa hawaingii pale ni wa majani kuna samaki wengine wa mwamba wa majani inabidi inabidi kishaliondosha ili inakuwa liko warani. Eh, unaweza ukenda hapo hapo ulipopatega hapa kipita kitu chochote na inakuwa sitopata ile riski hapo. Na hivyo kuna inategemea na samaki mnapega. Kuna samaki wengine ndaweza likakaa siku tatu hapo hapo lakini hata tatu mtakokuja mnawapata. Mwingine nyako haijapita lakini kuna maji samaki. Maji fulani wanakuwa wanaingia fulani na maji fulani hawaingii. Sasa. Nilipatia kipato na kwa siku zile kama ndio nitakuwa ndo nimekosa ndo narudi juu na kwa ndo nashukuru Mungu kwa leo riziki yangu. Nishakosa. Nishakosa. Kunisaidia mimi hapo. Nisaidia mimi hapo. Tutengane tu kama hivi anyavu nyevu ni huko nyenye nasi tuvue huko hapo ndo itakuwa ndo kusaidia huko. Mshipi na kufuna kuwa. Unatia chambo, narembea. Unavuta, natia dauni. Ata kipato, atayari sahivi kipato hichi. Kwa leo sihaba, alhamdulillahi. Inategemea na pia sehemu nilipo. Huu nimekwenda kuvua nje. Huko menyavu wa nyasi. Neza kwa nija humu ndani. Humu nyavu ndo inafunia. Pechangu kwa hapo ninapokwenda inakuwa kina kuhusu. Ndio kukwambia kuna mshipi gani unaotaka. Kwa kurambaza nitakuwa jambo changu mimi huko akiru akikuhusu. Lakini kwa huku ndani jambo changu kidogo kitakuwa kina kuhusu kuvua huo mshipi. Kwa saidi yangu mimi kama kipo chombo kilichokuwa kizuri. Tunahitaji nabidi mpokoje. Haji mtazidi kusogea kidogo. Utapata kusogea mbele zaidi. Utakusogea mbele nitamuomba Mungu tatizama kipato kinachopatikana. Sawa. Tena 10, 15, 20. Demu wanazokaa pweza kwa huko tusie kwa kusema kweli hadhiathiriki. Kwa kichochote isipokuwa sasa. Huu msimu wa upepo maana yale mashimo yanakuanjikia kwa ile changa. Ile bahari inakuwa inatekua chini. Kwa hili changa kama la fungu la nini linaingia. Linaziba ile shimo. Sasa mwenyewe tunaposema sio wetu kadi zetu kama yumo ndani anastahimili. Inapopungua mtikoti kwa bahari anafukua yule. Anatoa mchanga wake. Au inawezekana akahama sasa. Akatafuta jiwe kubwa hili akajitia kwa muda wake. Unapopungua anashuka na ujachimba tena shimo lake. Anaingia ndio mwa athari ile kule. Kwa kipindi hicho sasa kusema kweli pesa dogo dogo. Pesa kubwa mpaka tunge mwezi wa 4 huko. Mwezi wa 5 ndo kwa pota kwa watu wa masika tena. Ah. Hapo ndo tunaanza na siku ndo inayotoka huko Honda ndo unachijio. Ya maana kila siku wewe ndo ukapata 20, 25 wewe ushapata kwa kipindi kichi. Na hicho kipindi kichi nakuja sasa tunaanzia 50 laki 3. Hakuna. Naanza nikasema lakini itakuwa tofauti. Alikwenda darasa na alikuwa hakwenda darasa. Alikwenda class ukimwambia bunduki na haiharibu hakubali. Lakini alikuwa hakwenda klasi kumbe bunduki haiharibu nikikufahamisha utasema hata sikubali inaharibu sababu unapiga kwenye tumbawe. Si kweli. Kwa sababu maji akiwa madogo kuweza kumpiga bunduki unamuua na wana safari zako. Kumbe mkuta samaki mkubwa unayo bunduki sasa ndio unahitaji kumpiga samaki mkubwa kwa bunduki. Tunatumia bunduki saka dogo dogo sisi tunatumia mangu. Tunazo mangu, tunazo zile chokoo, misumari ile tunachokolea. Lakini sasa mtu kimwambia kwa leo alokwenda klasi kuliko alotuzidishi hakubali. Hata kwambia bunduki unapiga tumbawe. Na bunduki ukipiga tumbawe mawili yatatokezea. Wakati bunduki ina nguvu. Ukipiga tumbawe lilokuwa zima bunduki itamshara utapindana na msumari. Utapindana au utakatika.
Kwa hivyo wewe ushakula hasara. Wewe pale anatumia bunduki pale hapigi. Yeah. Wa mishipi wanaita long line. Ndio. Unafunga ndoana zako, mishipi yako unafunga ndoana zako unapanga chini. Mmoja huo, una mshipi unaitwa kwa huko tu sisi tunaita mshipi wa viboya. Haini. Inawezekana mimi nisitie hicho kiboya anachotia watu. Ungafunga hizo chupa tu. Ngafunga na ndoana zangu mbili na pita nkatupa majini, maji mengi humo tayari. Kwezi na tushabu na faiba. Kwa zamani ngarawa iwe na mashine. Ngarawa kama ile kule iwe na mashine. Na kwa sasa hivi magarawa ndo yanatoweka mijiti sikatwe. Ina maana sasa hivi vinakuja faiba na faiba hatuna uwezo nazo sasa. Ah, okay. Nitakwambia mimi nitakunulia faiba lakini faiba mimi nachukua nguvu benki kwa mwezi ndetie 700,000-800,000 kuzimudu. Na hiyo wa nakwambia unaingiza ukijaliwa lakini na Mungu. Ndio.